You know the thing, go. Bad, bad. Go life, man, you know. Niyo mwendi kukonza nao, nkona kwa chacha matokoza nao. Each and every deal, saka mwone singa siye. 24 hours, tana ndizo pingas. Inavaya kupa each and this sister. Mikozi wako choni na just skater. Usagala kukuno feel better. Koma my life.